Serikali imesema kuporomoka kwa maadili katika jamii kumetokana na kuanzishwa kwa mitandao mingi isiyo na fikra ya kufanya uhakiki wa usalama wa mitandao hiyo. Haya yameelezwa na naibu waziri wa sayansi na teknolojia Mheshimiwa Januari Makamba wakati wa ufunguzi wa mafunzo ya kuzuia uhalifu wa kutumia mitandao ya kompyuta. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, Mheshimiwa Januari Makamba amesema watu wengi wameingia katika kundi la watu wanaotumia vibaya mitandao hiyo kinyume na ilivyokusudiwa, na wakati mwingine kutumia kusifu au kudhalilisha watu. Uzinduzi huo umeenda sambamba na uzinduaji wa mtandao wa kuzuia na kutokomeza wimbi la wahalifu ambao wanajaribu kuiba habari muhimu za makampuni na mashirika ya umma wenye anwani ya www.esecurity.co.tz uliowahusisha wadau wa kompyuta. Products security ya mitandao zipo, lakini mafunzo sasa ya namna ya kudhibiti, namna ya kudeploy hizo products ni muhimu kwao, lakini kwa vile mafunzo tu ya uelewa mzima wa umuhimu wa ulinzi na yeye ni muhimu, lakini zaidi vile vile wako watu wengine hapa wanatoa huduma za kutengeneza website. Ndio kama bana, ukinipa shilingi 50 mimi nakutengenezea baada ya siku mbili tayari una website. Kwa hiyo ndio kitu rahisi ambacho kila mtu anafanya, kwamba hata mimi nikikaa siku mbili tatu nikijifunza, nafungua natengeneza business cards zangu, natembea nazo, nasema ukitaka website nakufungulia. Lakini sasa bahati mbaya sana, hakuna fikra katika hii biashara ambayo imevamiwa sana na kutengeneza website, hakuna fikra kwanza ya kufanya audit ya uimara website. Bwana Makamba pia amezungumzia swala la matumizi mabaya ya mitandao ambayo baadhi ya watu wanaitumia kutukana au kuchafua watu na hali kadhalika kutoa picha ambazo hazistahili kuwemo katika mitandao hiyo. Sasa siku hizi watu wamekuwa empowered wenyewe kutafuta habari, kuzichapisha, kuziweka huko. Sasa jambo jema kwa sababu limeongeza ushiriki wa watu kwenye mchakato wa demokrasia nchini, kutoa mawazo na kadhalika, lakini limeleta tatizo kwamba watu wanachafuana sana kwenye mitandao siku hizi sana, na picha ambazo hazina staha na sio utamaduni wetu wa Kitanzania unazikuta huko. Sasa wengine mtu anaweka picha mbaya, anaweka kichwa cha wajua ama kutengeneza, anaweka kichwa cha Januari Makamba, lakini kiulimwili kinafanya mambo ya hovyo, sio cha kwake. Ndio ukweli uliopo, na tunafedhehesha jamii na tufedhehesha sisi. Sasa haya mambo na sisi yana kuchafuana majina, kukashifiana kwa taarifa za uongo, kwa sababu tu watu wamekuwa empowered. Unaweza kukaa chumbani kwako na modem hiyo na internet, unatengeneza blog ndani ya dakika 15 umeshatengeneza blog yako na umeshachapisha picha ambazo unataka na umeshaitangaza.